Unajua nimekaa hivi. Mimi nikafikiria DJ Afro. Anaweza omba. Okay. Unasema anakuja aje? Anakuja anapiga magoti anaanza. Mungu baba mpenzi mtazamaji. Nimekuja mbele zako nyakati ni za usiku usiku. Baba. Oji, anakuja hivi. Ni harakati. Mwanzo mwanzo wa maombi yangu. Mungu, muumba mbingu ardhi na dunia. Nimekuja mbele zako na nyakati ni saa usiku usiku. Amakosa. Sasa unasikia anaambia Mungu. Tunashukuru Mungu juu ame juu Mungu amemsamea makosa. Anasema ni niliomba kazi ukanipea kazi. Unaona? Unaona? Yeah. Unaona? Sasa nimekuja mbele zako. Nimekuja haraizi zenye waizi. Ere zenye waizi. Nikisema nini? Asante sana. Unaona? Unaona? Hey! Ile smoke ile. Maridadi. Maridadi. Pozi. Mungu tena pozi kabisa. Pozi. Mungu, mumba wangu wangu na dunia. Mungu mpenzi mtazamaji. Mwenyezi mpenzi mtazamaji. Mtakatifu mpenzi mtazamaji. Na shetani ananiandama mbele na nyuma, yani bampa tu bampa. Shetani yako na mimi. Bampa tu bampa. Unaona? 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 Akia, akia DJ Afro anaomba aki. Alafu, alafu anasema Mungu baba, najua shetani anaweza nitambariza. Sila, naomba Mungu unilinde na dua zako. Unilinde na GPT RS machine gun. Unilinde na AK-47. Hiyo uongo, hiyo uongo. Hapo ni uongo. Uongo hiyo. Uongo bwana. Ai, hiyo yeti kwa. Hey, GPT machine gun. Unilinde na silaha zote. Za mwovu shetani. Mwovu shetani ni danga manya. Hey! Yeke moda. Eke endo ngani. Maholi gurue taka taka. This man. Wakati namaliza maombi, nasikia. Mungu baba, sina mengi ya kusema. Makilicho na mwanzo. Au hakikosi na mwisho. Hakikosi kuwa na mwisho. Kwa hiyo maombi yangu ni mwisho, mwisho. Asante sana. Mimi wako DJ Afro. Amingos. Cheki. Kimona. God have mercy on us.